kwanza ni muktasari wake. Waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika wasema uchaguzi mkuu wa Tanzania ulikumbwa na mapungufu ya uadilifu. Marekani yatishia kutounga mkono ujumbe wa amani wa Umoja wa Mataifa katika eneo la Abyei. Na Israel yapokea mwili wa mateka mwingine wa Gaza. Habari kamili. Nairobi. Waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika wamesema kwamba uadilifu wa uchaguzi mkuu wa Tanzania wa Oktoba 29 uliathiriwa, wakitaja matukio ya kujazwa kwa kura katika vituo kadhaa vya kupigia kura. Ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa umoja huo ulisema hapo jana waangalizi wake walishuhudia wapiga kura wakipewa kura nyingi, huku baadhi wakiruhusiwa kupiga kura zao bila utambulisho wao kuthibitishwa katika orodha ya wapiga kura kwenye daftari la wapiga kura. Ripoti ya awali kutoka kwa ujumbe wa Umoja wa Afrika inasema uchaguzi mkuu wa Tanzania wa mwaka 2025 haukuzingatia kanuni za Umoja wa Afrika, mifumo ya kanuni na majukumu na viwango vingine vya kimataifa vya uchaguzi wa kidemokrasia. Ujumbe huo ulisema waangalizi wake walizuiwa kufuatilia hesabu ya kura, ikibainisha kuwa uwazi ulibanwa. Umoja wa Mataifa, New York. Marekani imetishia kupinga kurefushwa kwa ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa huko Abyei, eneo lenye mzozo kati ya Sudan iliyokumbwa na vita na Sudan Kusini, mpaka pande zote mbili zitakapoyakubali makubaliano ya amani ya mwaka 2011. Katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa uliofanyika jana Jumatano, balozi wa Marekani katika umoja huo Mike Waltz aliainisha masharti ya Marekani ya kurefushwa kwa mamlaka ya kikosi maalumu cha Umoja wa Mataifa kwa ajili ya Abyei, UNISFA, ambayo yanafika mwisho Novemba 15. Waltz aliliambia Baraza la Usalama kwamba Sudan na Sudan Kusini lazima sasa zitekeleze ahadi zao kwa makubaliano ya amani ya mwaka 2011 na mamlaka ya UNISFA ili kupata uungwaji mkono wa Marekani kwa urefushaji wa mamlaka ya kikosi hicho. Abuja. Nigeria imewaambia wanadiplomasia wa kigeni waliotumwa nchini humo kwamba kuteuliwa kwake kama mkiukaji wa uhuru wa kidini na Marekani kulikuwa na taarifa potofu za kimsingi. Katibu wa kudumu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Nigeria, Dunoma Umar Ahmed, aliwaambia wajumbe katika mkutano katika mji mkuu wa Abuja jana Jumatano kwamba madai ya hivi karibuni ya kutoka nje yanayopendekeza mateso ya kidini ya kimfumo nchini Nigeria hayana msingi. Haikubainika wazi kama balozi wa Marekani alikuwepo katika mkutano huo. Nigeria na Marekani zimekuwa zikikabiliwa na mgogoro wa kidiplomasia tangu Rais Donald Trump aliposema Ijumaa iliyopita kwamba alikuwa akiitaja Nigeria kama nchi inayotia wasiwasi kwa ukiukaji wa uhuru wa kidini kuhusu mauaji ya Wakristo na kutishia kuishambulia kijeshi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Jerusalem. Israel imepokea mwili wa mateka kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu huko Gaza jana Jumatano, kulingana na ofisi ya waziri mkuu, katika makabidhiano ya hivi karibuni kufanyika chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani. Ofisi ya waziri mkuu ilisema katika taarifa kwamba jeneza la mateka huyo lilikabidhiwa kwa jeshi la Israel na idara ya ndani ya usalama na litapokelewa kwa sherehe ya kijeshi kabla ya kupelekwa katika kituo cha kitaifa cha uchunguzi wa kimahabara kwa ajili ya utambuzi. Katika taarifa ya pamoja, jeshi na shirika la upelelezi wa ndani Shin Bet baadaye walithibitisha kwamba mabaki hayo yalivuka mpaka na kuingia katika dola ya Israel, huku jeshi likiwahimiza umma kusubiri uthibitisho rasmi wa utambulisho wa marehemu. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inahitaji msaada zaidi wa kimataifa ili kulinda usambazaji wake wa nishati kutokana na mashambulizi ya Urusi. Akizungumza jana katika ujumbe wa video mjini Kiev, Zelensky alisema mifumo ya ulinzi wa anga na ulinzi wa mifumo ya nishati ni vipaumbele muhimu zaidi kwa kuzingatia mashambulizi ya Urusi. Jana Jumatano, Urusi ilishutumu Ukraine kwa kuficha taarifa za kuzingirwa kwa wanajeshi wake katika mji wa mashariki wa Pokrovsk na Mainorad. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov
aliambia mashirika ya habari ya Urusi kwamba Ukraine ilikataa pendekezo la Urusi kuwaruhusu waandishi wa habari wa magharibi kulitembelea eneo hilo. Na hatimaye Munster, jumuiya ya kujihami ya NATO itapokea tuzo ya kimataifa ya amani ya Westphalia ya mwaka 2026. Mwisho wa habari za ulimwengu. DW Dunia Yetu leo asubuhi. Asante sana Josephat Charo kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Tunaingia sasa katika uchambuzi wa ripoti zetu, ambako hii leo tunaangazia namna serikali ya Tanzania inavyoendelea kukabiliwa na shinikizo kuhusu ripoti za maafisa wake wa usalama kudaiwa kuwaua waandamanaji kwa kuwapiga risasi katika ghasia za baada ya uchaguzi. Upinzani wasema rais wa serikali hiyo Samia Suluhu Hassan hajali kuhusu mauaji hayo. Rais Samia hana majuto kwa kilichotokea. Hajali kuhusu idadi ya Watanzania waliouawa na vikosi vya usalama chini ya mamlaka yake, na hicho ni kitu kinachoumiza zaidi Watanzania. Pia wataalamu na wanasiasa mbalimbali katika mataifa ya kusini mwa Afrika wasema hali ya sintofahamu Tanzania huenda ikaathiri pakubwa uchumi wa taifa hilo. Na kando na hayo, tutauangazia pia mzozo wa Urusi na Ukraine, ambako taarifa zinasema vikosi vya Moscow vinasonga mbele kudhibiti mji wa Pokrovsk huko Ukraine. Naam, tunakushukuru kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Tuanzie huko Tanzania. Kama nilivyokueleza, mamlaka za taifa hilo zinakabiliwa na shinikizo kubwa kuhusu ripoti za maafisa wa usalama kuwapiga risasi na kuwaua waandamanaji waliojitokeza mitaani kuupinga uchaguzi uliofanyika nchini humo wiki iliyopita. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema yamepokea ripoti za mauaji ya mamia ya watu, na hapo mapema wiki hii chama kikuu cha upinzani nchini humo Chadema kimedai kwamba vikosi vya usalama vya Tanzania vinaendesha zoezi la kuitupa miili kiholela, miili ya waliouawa, ili kuficha ushahidi. Mengi zaidi anaarifu Suleiman Mwiru. Tanzania kwa hivi sasa iko kwenye kiza kinene cha simanzi kufuatia mauaji yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi nchini humo. Maandamano makubwa ya vurugu yaligubika nchi hiyo kwa siku kadhaa, wakishuhudiwa vijana walioingia mitaani kupinga uchaguzi uliomuingiza madarakani Samia Suluhu Hassan, na ambao waangalizi wa kigeni waliotaja kuwa ni zoezi lililoshindwa kufikia viwango vya kidemokrasia kwa sababu wapinzani wakuu walizuiwa kushiriki. Mamlaka za Tanzania zilitangaza amri ya kuwataka wananchi kutotoka nje, huko vikosi vya usalama vikiingia kazini kuandama waandamanaji kwa kuwafyatulia risasi za moto na mabomu ya machozi. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimedai kwamba zaidi ya watu 1000 waliuawa, na siku Jumanne chama hicho kikasema kwamba vikosi vya usalama vinajaribu kutafuta njia za kuficha ukubwa wa mauaji yaliyotokea kwa kuchukua hatua za kuitupa kwa siri miili waliouawa. Mamlaka za serikali hazijatoa tamko lolote la kuzungumzia madai ya Chadema. Deogratius Mundishi, ambaye ni miongoni mwa viongozi waandamizi ndani ya Chadema, amezungumzia suala hilo la mauaji na zaidi akataja kuhusu namna wanavyosikitishwa na msimamo unaochukuliwa na mamlaka za serikali kuhusu kilichotokea, akimnyoshia kidole Rais Samia ambaye amemtaja kama mtu asiyejutia kilichotokea. Rais Samia hana majuto kwa kilichotokea. Hajali kuhusu idadi ya Watanzania waliouawa na vikosi vya usalama chini ya mamlaka yake, na hicho ni kitu kinachoumiza zaidi Watanzania. Kiongozi mwingine mwandamizi wa Chadema, Brenda Rupia, alizungumzia pia kuhusu namna masikitiko yalivyowajaa Watanzania, akisema mioyo ya raia inavuja damu hivi sasa na kilichotokea ni hali mpya kabisa kwa Watanzania. Duru za kidiplomasia zinasema kwamba ziko ripoti za kuaminika zinazoonyesha kwamba mamia na pengine hata maelfu wameuawa, na vifo hivyo vimesajiliwa katika hospitali na zahanati kote nchini Tanzania. Shirika la Human Rights Watch siku Jumanne lililaani hatua ya kuandamwa waandamanaji na ikatoa mwito kwa mamlaka za nchi hiyo kusitisha matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na kuchukua hatua za kuhakikisha uwajibikaji wa vikosi vya usalama. Shirika hilo limesema watu mbalimbali nchini humo wameshuhudia polisi wakiua kwa kuwapiga risasi watu. Oredem Nyeko ni mtafiti mwandamizi tawi la Afrika katika shirika la Human Rights Watch. There's been reports of
Zimekuwepo ripoti za kuuawa kwa zaidi ya watu 1000. Hiki ndicho wamekuwa wakikisema upinzani. Ni vigumu kuthibitisha idadi hii, na hasa katika kipindi cha siku chache zilizopita, kutokana na kutokuwepo kwa mtandao wa intaneti nchini humo, na taarifa nyingi zilikuwa zikisambazwa, lakini ni vigumu kujua kwa hakika ikiwa idadi ya vifo iliyotolewa ni sahihi ama la. Kwa hivyo nafikiri katika siku chache zijazo, vizingiti vya intaneti vikiondoka kikamilifu, watu watakuwa na uwezo wa kupata, hasa kujua kile kilichotokea katika kipindi cha wiki nzima. Uingereza, Norway na Canada zimetaja juu ya kuwepo ripoti za kuaminika kuhusu idadi kubwa ya waliouawa. Hata kanisa Katoliki limesema watu waliuliwa kwa mamia, japo kanisa hilo halikuweza kuthibitisha idadi hasa inayotajwa, huku rais wa chama cha wanasheria Tanzania, Tanganyika Law Society, Boniface Mwabukusi akisema wazi wazi kwamba zaidi ya watu 1000 wameuawa kwa mujibu wa taarifa za matukio zilizopelekwa na chama hicho, na kwamba wako kwenye mchakato wa kukusanya ripoti itakayopelekwa pia katika mashirika ya kimataifa ya sheria. Asante Suleiman. Bado tunabakia katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Wataalamu na wanasiasa mbalimbali katika mataifa ya kusini mwa Afrika wametoa angalizo kuwa hali yoyote ya ukosefu wa uthabiti wa kisiasa Tanzania utaathiri uchumi wa nchi zao katika kipindi kifupi tu cha uchaguzi, ambapo machafuko yalitokea katika nchi hiyo. Mataifa kadhaa jirani yaliathirika kiuchumi. Hii ni baada ya mtiririko wa bidhaa muhimu kama vile mafuta na pia huduma za mawasiliano kutatizwa. Lubega Emmanuel anasimulia zaidi katika ripoti hii ya uchambuzi iliyoandikwa na Privilege Musanhiri. Kusitishwa kwa muda shughuli kwenye bandari ya Dar es Salaam kuliathiri uchukuzi wa bidhaa muhimu zinazoagizwa na zile zinazouzwa katika mataifa ya kigeni, hasa kutoka nchi za Jumuiya ya Kibiashara ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Kwa mfano, shughuli za forodhani zilisimamishwa kwenye mipaka ya Songwe na Kasumulu kati ya Malawi na Tanzania wakati waandamanaji walipokabiliana na polisi kipindi cha uchaguzi. Makundi yalishambulia majengo ya serikali ya Tanzania, wakaribu vitu katika ofisi za forodha na pia vifaa vya mawasiliano Songwe. Kulingana na shirikisho la wachukuzi wa Malawi, hali hii imeathiri sana sekta ya usafirishaji shehena za bidhaa. Bwana mmoja kwa jina Sidney Chaima aliambia DW kwamba hakuna mafuta kwenye vituo vya mafuta mjini Lilongwe, Malawi. Hali kama hii ndiyo ilielezewa na wataalamu wa kiuchumi na kisiasa kwamba ukosefu wa uthabiti wa kisiasa nchini Tanzania una athari kubwa kwa uchumi wa mataifa jirani. Akiongea na DW, msomi wa kiuchumi Christopher Mbukwa kutoka Chuo Kikuu cha Malawi ametoa angalizo kuwa wanatarajia kupanda kwa mfumuko ikilinganishwa na ukuaji wa kiuchumi. Wakulima ndio wataathirika zaidi katika kipindi hiki ambapo mbolea inahitajika. Mataifa ya bara ya Malawi, Zambia na Zimbabwe hutegemea pakubwa bandari ya Tanzania kwa bidhaa za mafuta, dawa, pembejeo la kilimo, magari na nguo. Tanzania ni moja kati ya mataifa wanachama wa Jumuiya ya Kiuchumi Kusini mwa Afrika SADC, na njia kuu za biashara kati ya mataifa hayo na nchi zingine za kaskazini kupitia nchi hiyo. Miundombinu hii inajumuisha barabara, reli na maji. 60% ya biashara za SADC kupitia njia hizo. Mapema mwaka huu, mataifa wanachama wa SADC ikiwemo Botswana, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia na Zimbabwe ziliidhinisha mpango wa kujenga miundombinu inayobashiriwa kuleta mapato ya zaidi ya dola bilioni 16.1 za Kimarekani na kubuni fursa milioni 1.6 za kazi. Takriban magari 15,000 yanayoagizwa Zimbabwe kutoka nje kupitia bandari za Tanzania kila mwaka. Kulingana na mfanyabiashara Tris Chisamba ambaye anashiriki biashara ya magari Zimbabwe, alifahamisha DW kuwa walishindwa kuwasiliana na mawakala wao wa forodhani kuendesha michakato husika kutokana na kukatizwa kwa mitandao ya mawasiliano. Hofu yake nyingine ilikuwa kwamba magari yao mengine yalikuwa yameruhusiwa kutoka bandarini na yangeharibiwa katika ghasia. Car importers in Zimbabwe have been affected a lot. Sisi waagizaji wa magari wa Zimbabwe tumeathirika sana. Hatukuwa na mitandao ya intaneti kwa muda wa wiki moja. Ikiwa hali itaendelea hivi, biashara zetu wa Zimbabwe hazitafanyika. No business for us car dealers in Zimbabwe. Wadadisi wanamtazamo kuwa pana haja ya kuzingatia kutumia bandari za mataifa mengine kama vile Msumbiji au Afrika Kusini. Hata hivyo, njia hizo zitakuwa za gharama za juu. DW tunavuma kwa kishindo.
Tunapatikana pia kupitia internet katika dw.com/Kiswahili, kule kote Facebook, YouTube, TikTok, Instagram pia tupo, tafuta DW Kiswahili utatupata huko. Tuingie sasa katika mzozo wa Urusi na Ukraine. Urusi imesema vikosi vyake vinaendelea kusonga mbele maeneo ya kaskazini ya mji wa Pokrovsk nchini Ukraine katika hatua ya kudhibiti kikamilifu mji huo. Hata hivyo, jeshi la Kiev limesema linapambana kuizuia Moscow kuendelea kudhibiti miji yake. Mengi juu ya hilo na mengine yanayoendelea kwa sasa, naarifu mwenzangu Josephat Charo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema nchi yake inahitaji msaada zaidi wa kimataifa ili kulinda usambazaji wake wa nishati kutokana na mashambulizi ya Urusi. Akizungumza jana katika ujumbe wa video mjini Kiev, Zelensky alisema mifumo ya ulinzi wa anga na ulinzi wa mifumo ya nishati ni vipaumbele muhimu zaidi kwa kuzingatia mashambulizi ya Urusi. Zelensky alisema kuna mashambulizi ya mara kwa mara katika maeneo ya mstari wa mbele wa vita ya Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Donetsk, Zaporizhia, Kherson na Mykolaiv. Zelensky alisema msaada wa kimataifa unapaswa kupangwa haraka iwezekanavyo, huku mamlaka za Ukraine zikiendelea kuchukua hatua. Vita vinapoingia katika msimu wa 4 wa majira ya baridi, jeshi la Urusi kwa mara nyingine linavishambulia vituo vya umeme na vituo vidogo kwa utaratibu ili kuharibu usambazaji wa umeme, joto na maji kwa idadi ya watu wa Ukraine. Hapo jana Jumatano, Urusi ilishutumu Ukraine kwa kuficha taarifa za kuzingirwa kwa wanajeshi wake katika miji ya mashariki ya Pokrovsk na Minorad. Msemaji wa Kremlin, Dmitry Peskov, aliambia mashirika ya habari ya Urusi kwamba Ukraine ilikataa pendekezo la Urusi la kuwaruhusu waandishi wa habari wa nchi za magharibi kulitembelea eneo hilo. Shirika la kijasusi la jeshi la Ukraine hapo awali liliripoti operesheni za vikosi vyake maalum zinazolenga kuzuia kuanguka kwa mji wa Pokrovsk. Mji huo muhimu kimkakati unaonekana kama ishara ya upinzani wa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewahimiza viongozi wa mjini Kiev kufanya maamuzi kwa maslahi ya raia na wanajeshi, akimaanisha mazingira huko Pokrovsk na Kupiansk katika eneo la Kharkiv. Wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema vikosi vyake huko Pokrovsk vingeendelea kuviangamiza vitengo vya kijeshi vya Ukraine vilivyozingirwa, huku vikizuia mashambulizi kutoka kwa Ukraine. Naam, tukiachana na hayo, tuangalie sasa yale yanayoendelea kule Marekani yakihusiana na Afrika. Kwanza alishinikiza Afrika Kusini na sasa anaitishia Nigeria. Rais wa Marekani Donald Trump ameruhusu siasa za ndani ya Marekani kuendesha sera yake katika bara la Afrika. Ripoti ifuatayo inautazama msimamo wa hivi karibuni wa Rais Trump kuelekea Nigeria, lakini pia sera ya rais huyo kwa mataifa ya Afrika. Msomaji ni Bruce Amani. Wiki iliyopita Trump alisema ataiweka Nigeria katika orodha ya mataifa yanayobana uhuru wa kidini kufuatia kile lidai ni matendo yanayofanyika dhidi ya Wakristo. Hili lilikuwa moja ya matakwa ya Wakristo wa madhehebu ya Kievangelisti. Trump pia alisema huenda akatumia nguvu ya kijeshi dhidi ya taifa hilo la Afrika Magharibi lililo na idadi kubwa ya watu. Uingiliaji huo wa ghafla katika masuala ya ndani nchini Nigeria unajiri licha ya Trump kutojali sana katika eneo hilo la jangwa la Sahara, ambako katika muhula wake wa kwanza wa urais hakuwahi kulizuru eneo hilo, akiwa ni rais wa kwanza wa Marekani kufanya hivyo. Nigeria imeshuhudia mapigano ya miaka mingi kati ya wakulima ambao wengi ni Wakristo na wafugaji wa Kiislamu kutoka jamii ya Fulani. Vurugu hizo zinatokana na mivutano kuhusu rasilimali, lakini pia inachangiwa pakubwa na migongano ya kikabila na kidini. Wawakilishi wakuu wa chama cha Democrats katika kamati ya masuala ya kigeni wamesema ni hali ya kutowajibika kwa Rais Trump kutishia kuingilia kijeshi Nigeria. Wanasema kutoa msaada wa kiusalama ni jambo moja na kutishia kuingilia kijeshi ili kuwalinda Wakristo ni jambo jingine, na majibu ya kizembe yanayotishia kuiingiza Marekani katika vita vipya. Wanachama wa Republican wanaotetea vuguvugu la Kievangelisti waliipongeza kauli ya Trump kuhusu wasiwasi wa uhuru wa kidini, lakini wakajiepusha na hatua hiyo ya kuingilia kijeshi katika nchi hiyo ya Afrika. Senator Ted Cruz amesema kuiweka Nigeria katika orodha hiyo nyeusi ni jambo muhimu na inatosha ili kuwawajibisha viongozi wake na kuwafanya wabadili mienendo yao katika suala hilo.
Trump pia ameangazia diplomasia ya Marekani kwa kufanikiwa kupata makubaliano yanayoyumba kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuanza kujikingia kifua kuwa anastahili kupata tuzo ya amani ya Nobel, na pia kwa Marekani kufanikiwa kupata utajiri wa madini baada ya kutiliana saini pia mikataba ya biashara kati ya Marekani na Kongo. Pauline Bucks, mtaalamu wa masuala ya Afrika katika taasisi ya kimataifa inayoshughulikia migogoro inayounga mkono suluhu katika migogoro, amesema kuna makundi yanayoshinikizwa kutoa taarifa juu ya Afrika kwa utawala wa Trump ambayo imetenga masuala ya diplomasia. Amesema nchini Marekani kuna kundi linaloshinikiza utetezi wa Wakristo ambao unachangiwa pia na serikali ya Trump. Amesema anafikiri migogoro barani Afrika saa nyingine inaelekezwa katika misingi hiyo. Tukamilishe taarifa zetu hii leo asubuhi kwa kuliangalia hili kwamba Pakistan imeongeza ukandamizaji dhidi ya wahamiaji kutoka Afghanistan baada ya mapigano. Wa Afghani wanaoishi nchini Pakistan, hata wale walio mbali na mpaka, wanasema serikali ya Pakistan inaongeza shinikizo la kuwataka kuondoka nchini humo. Ripoti ya mwandishi wa DW Harun Janju wa mjini Islamabad inasomwa studioni na Bakari Ubena. Kufuatia mapigano makali kati ya Taliban nchini Afghanistan na Pakistan mwezi uliopita, mamlaka nchini Pakistan wameongeza juhudi zao za kuwarudisha nyumbani wahamiaji wa Afghanistan, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa uvamizi wa polisi kwenye maduka na nyumba za kukodi zinazoendeshwa na Afghanistan. Athari za kuongezeka huku zinashuhudiwa mbali zaidi ya maeneo ya mpaka, kuanzia mji mkuu Islamabad hadi mji wa Rawalpindi ulio karibu. Wamiliki wa nyumba wakiogopa athari za kisheria wamewafukuza wapangaji wa Afghanistan au kukataa kuongezewa kwa muda wa kukodisha nyumba na kulazimisha familia kutafuta nyumba mpya. Waafghani wanaoishi Pakistan pia wanakabiliwa na vikwazo vikubwa wanapojaribu kurefusha viza zao za kusafiria, utaratibu ambao ni wa gharama kubwa, usio na uhakika na mara nyingi unakabiliwa na ucheleweshwaji mkubwa. Katika wiki mbili zilizopita, Waafghani kadhaa ambao wameishi kwa utulivu vizuri nchini Pakistan waliripoti kwamba polisi walikuwa wakifanya upekuzi katika nyumba za makazi katika sehemu tofauti za Islamabad na Rawalpindi. Mbali na uvamizi na vikwazo vya urasimu visivyoisha kwa wale wanaotaka kukaa Pakistan kihalali, polisi wa Pakistan sasa wameanza kutoa matangazo katika misikiti wakionya kwamba mtu yeyote anayewasaidia wahamiaji wa Afghanistan, ikiwa ni pamoja na kuwakodishia nyumba au maduka, atachukuliwa kuwa mhalifu na serikali. Waafghani wengi wa mijini wameshtushwa na mabadiliko haya ya sera, kwani wameishi na kufanya kazi nchini Pakistan kwa miongo kadhaa. Hata hivyo, serikali ya Pakistan inasisitiza kwamba wahamiaji haramu wa Afghanistan wanahatarisha usalama wa nchi hiyo. Kwa upande wake, mwanaharakati wa Afghanistan Aziz Gul amesema wahamiaji wanatumiwa kama wasaidizi katika mizozo ya Islamabad na Taliban. Ameiambia DW kwamba wa Afghanistan nchini Pakistan ni watu wenye amani na hawana makazi. Kwa nini wasababishe kitisho cha usalama kwa nchi iliyowakaribisha? Gul aliongeza kusema kwamba wa Afghanistan hawapaswi kutumiwa kama vibaraka katika mvutano wa kisiasa kati ya serikali hizo mbili. Asante sana Bakari Ubena. Msikilizaji, kufikia hapo sina la ziada. Mie Amina Abubakar kwa sasa napisha makala. DW Wanawake na maendeleo. Wakati jua linaanza kuchomoza juu ya anga la Pretoria, ndani ya saloni ndogo iliyopo pembeni mwa barabara mtaa wa Eseleni, sauti ya kicheko cha Konsole Benjamin inasikika. Yeye ni mtaalamu wa urembo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyebobea katika urembo wa kucha na kuwapamba mabibi harusi. Saluni yake ina viti 6 na vioo 6, na ndani yake kuna chemka simulizi kubwa ya ushindi dhidi ya hofu na maumivu. Mimi ni Bryce Olibichwa, karibu katika makala ya wanawake na maendeleo. Miongoni mwa wanawake wakimbizi wanaojitahidi kujenga upya maisha yao hapa Afrika Kusini, yupo Konsole Benjamin kutoka Mulenge katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa Kongo. Baada ya kupitia machungu ya vita vilivyoilenga jamii ya Wanyamulenge, alikimbilia Pretoria akiwa hana chochote isipokuwa ujuzi na matumaini. Nilifika Afrika Kusini mwaka 2017. Sikuwa na kitu. Nilipoteza familia yangu kule Mulenge katika jimbo la Kivu ya Kusini
wakati wa vita vya kuwapinga Wanyamulenge kule DRC. Lakini nilijua kitu kimoja, ninaweza kuremba kucha na ninaweza kutengeneza nywele. Nilianza kama mfanyakazi. Sasa nina saluni yangu ndogo na kila mwanamke ninayemremba hurudi tena na tena na kuwaleta rafiki zake. Konsole ni zaidi ya mtaalamu wa nywele. Kwa wanawake wengi wakimbizi wanaomtembelea ni mshauri, ni dada, ni rafiki. Lakini safari yake haikuwa rahisi. Ukosefu wa vibali vya kazi ni mambo anayokabiliana nayo kila siku. Wengine wakijua mimi ni mkimbizi wanaonyesha kutokuridhishwa. Wengine hudiriki kuniambia nirudi nilikotoka, lakini mimi siwezi kurudi nyuma. Nilikuja hapa kutafuta amani na sasa ninajenga maisha yangu hatua kwa hatua. Nikiona mteja anatoka saluni akiwa na tabasamu, najua ndoto yangu bado iko hai. Kilomita chache kutoka hapa Sunnyside jijini Pretoria, ndani ya nyumba ndogo ya matofali mekundu iliyopo Pretoria North, nimemtembelea Clementine Niyokwizerwa, mkimbizi kutoka Burundi. Yeye ni mshonaji wa nguo, yaani fundi cherehani. Nilipofika hapa, sikuwa na mtu hata wa kunisaidia. Nililala kanisani kwa siku 7. Baada ya hapo sasa, nikaomba mashine ya kushona kwa jirani. Nilianza kushona nguo za wateja ambazo zilikuwa zimechanika. Sasa ninashona mwenyewe nguo na nina wateja wa kila aina, wazungu, wa Afrika Kusini, weusi, hata wa Tanzania. Kila nguo ninayoshona ninahisi kama nasuka maisha yangu upya. Kama Konsole anakabiliana na changamoto nyingi, kutopata mikopo, ubaguzi kutoka kwa majirani na hofu ya kesho. Lakini moyoni anaamini jambo moja. Mwanamke akipata ujuzi, anakuwa huru. Ujasiriamali wetu si biashara tu, ni mapambano ya kuishi kwa heshima. Kwa upande wa wateja wao, tabasamu hutawala nyuso zao kutokana na uwepo wa wanawake kama Konsole na Clementine hapa Afrika Kusini. Kila ninapokuja hapa, kabla ya kufanya chochote, huwa wanachunguza kwanza nywele zangu ili kubaini ni aina gani ya dawa napaswa kutumia. Baada ya hapo wanaosha nywele zangu na kwa kweli wananihudumia vizuri sana. Wanawake hawa ni alama ya nguvu ya mwamko wa wanawake wakimbizi nchini Afrika Kusini, wakitumia ujuzi, mikono na mioyo yao kuandika upya simulizi za maisha yao. Katika taifa linaloendelea kupambana na changamoto za ubaguzi na umaskini, Konsole na Clementine wamechagua njia tofauti. Hawajawa wahanga wa mazingira yao, bali waanzilishi wa matumaini. Hawa ni wanawake wanaothibitisha kuwa matumaini hayawezi kufungwa mipaka. Kwa maneno haya, tunafika mwisho wa makala hii ya wanawake na maendeleo iliyoandaliwa na kuletwa kwenu nami Bryson Bichwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Kufikia hapo basi, mimi Amina Abubakar sina la ziada na kutakia asubuhi njema popote pale ulipo. Kumbuka saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki unaweza kujiunga nasi tena katika matangazo yetu ya mchana. Asubuhi njema, kwa heri. Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya asubuhi ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 12 na dakika 30 asubuhi. Tulikuwa hewani kupitia satellite Badri 8, Eutelsat 8WB, Hotbird 13G na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa matangazo mengine ya Kiswahili, tunakuwageni kwa aherini. Asante sana. Imekuwa ni taarifa yetu ya habari ambayo umepokea kupitia hisani ya washirika wetu ambao ni DW katika awamu hiyo, ambapo ni matangazo yetu ya mbashara pote pale ulipo, na asante kwa kuendelea kutufuatilia pote pale ulipo duniani. Sasa hivi tupokee kiziba mkonga.
katika kiziba mkonga cha sasa. Jiepushe sana na tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha kumeua ndoto za wengi, kumewapa wengi magonjwa ya akili na moyo, na wengine wamekufa dunia. Jiepushe sana na tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha kumeua ndoto za wengi, kumewapa wengi magonjwa ya akili na moyo, na wamekufa, wamefarakana na dunia. Kila mtu amepewa mustakabali wake, na wote kuna maeneo tunakoelekea. Kobe hawezi kushindana na swara kwenye mwendo kasi, ingawa wote hufika waendako. Jiepushe sana na tabia ya kujilinganisha na watu wengine. Kujilinganisha kumeua ndoto za watu wengi, kumewapa wengi magonjwa ya akili, na wengine wamepata magonjwa ya moyo, wamekufa. Kila mtu amepewa mustakabali wake, na wote kuna maeneo tunakoelekea. Kobe hawezi kushindana na swara kwenye mwendo kasi, ingawa wote hufika waendako. Na ndio maana nikasema jana kwamba ndoto nyingi sana zimefia na zipo makaburini. Utajiri hauko kwenye chimbo au maeneo ambayo yanauza mafuta ama maeneo ambayo kuna dhahabu. Utajiri umefunikwa katika makaburi, na hapo ndipo ndoto za watu wengi sana ambao wangebadilisha dunia wamelala, kwa sababu hawakukuwa na nafasi ya kutendea kazi Mungu alichowapatia na kukisimika ndani yao. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa.